Hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na maono ya kutumia bonde hili la Rufiji kama chanzo cha nishati ya umeme nchini Tanzania. Kwake lilikuwa wazo lililotangulia wakati wake, lakini ndoto hiyo haikufa. Kwa miongo 6, ndoto hii ilitunzwa na kuendelezwa na marais wote waliomfuatia kukamilisha wazo la baba wa taifa alipotoa wazo la kutumia maporomoko ya Rufiji kwa ajili ya kuzalisha umeme. Katika kipindi hiki, tafiti kadhaa pia zilifanywa juu ya uwezekano wa kujenga kile kinachojulikana sasa kama mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere. Hata hivyo, kwa sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa fedha, ujenzi wa bwawa hili ulicheleweshwa. Pongezi kwa wakandarasi na hii ndoto ambayo alikuwa nayo Mwalimu Nyerere toka kwenye miaka ya 70. Kwa hiyo nasema wote hao viongozi wetu hawa tuwapongeze sana. Serikali ya awamu ya 5 chini ya hayati Rais John Pombe Magufuli iliingia madarakani mwaka 2015 na kutangaza kwamba bwawa la Nyerere lingekuwa mradi mkuu wa maendeleo wa serikali hiyo na ungefadhiliwa na serikali badala ya kuendelezwa na sekta binafsi. Nimefurahi pia kwa sababu mradi huu tunautekeleza kwa fedha zetu wenyewe. Hatimaye, baada ya zaidi ya miaka 40 ya kusubiri, Disemba 12 mwaka 2018, nadharia ikaanza kwa vitendo na historia mpya ikaanza kwa rais wa awamu ya 5 hayati John Pombe Magufuli. Zaidi ya watu 8,000 walifanya kazi katika mradi huu, ambapo asilimia 90 walikuwa ni wazawa, huku asilimia 10 iliyobaki wakiwa ni wataalamu kutoka nje ya nchi. Mradi huu ulizingatia kwa kiwango kikubwa uhifadhi wa mazingira na ekolojia, ambapo ulitekelezwa katika eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 975.13, sawa na asilimia 2 tu ya hifadhi ya taifa ya Julius Nyerere, huku ukiweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha utekelezaji wake hauathiri uwepo wa ustawi wa viumbe hai ikiwemo samaki, ndege na wanyamapori. Serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo imesimamia ukamilishwaji wa mradi huu mkubwa. Wakati huo, mradi ulikuwa umekamilika kwa asilimia 33 pekee. Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa uthubutu, uongozi mahiri na usimamizi makini, alihakikisha kasi ya ujenzi wa mradi inaongezeka kwa kiwango kikubwa hadi kukamilika kwake. Huu ni mradi wenye manufaa makubwa sana. Vizuri ni kwamba tulijenga kwa fedha za ndani. Kwa hiyo tulikuwa tunahakikisha bajeti yetu, kila certificate ikija, tulikuwa tunalipa zaidi ya bilioni 200 na tumeweza, na mradi umekamilika na sasa uko tayari unazalisha umeme. Tunaendelea kufungua maeneo huru ya biashara na maeneo yote haya yanahitaji umeme. Kwa hiyo ule mradi tunatarajia uishi miaka mingi mbele. Umejengwa kizazi hiki, kizazi kijacho wataukuta, na kijacho na kijacho wataukuta. Nampongeza sana rais wetu Samia. Mungu amempa baraka za namna ya pekee, ameweza kukamilisha bwawa la Mwalimu Nyerere. Limefika wakati mwafaka, ili bwawa litatusaidia sana. Tunashukuru Wizara ya Nishati, imefanya kazi kubwa sana, lakini pia tunawashukuru TANESCO, hasa kitengo cha mawasiliano kimefanya kazi kubwa sana kutuelimisha kwa njia ya runinga. Tulikuwa tunaangalia jinsi utengenezaji. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Mradi ulitekelezwa katika maeneo 8 muhimu kwa kutumia teknolojia ya kisasa na viwango vya kimataifa. Maji haya yanapita kwenye mahandaki matatu ambayo yanapitisha maji kwenda kwenye mitambo 9 ya kuzalisha umeme, yani turbines. Kila mtambo mmoja una uwezo wa kufua megawati 235, ambapo kwa ujumla mitambo yote hii 9 inazalisha megawati 2115. Kukamilika kwa bwawa la Julius Nyerere kuna maana kubwa sana kwa taifa letu. Ukiangalia uwezo wetu kwanza wa uzalishaji umeme kabla ya bwawa la Mwalimu Nyerere kuanza kufanya kazi ulikuwa ni mdogo kulingana na mahitaji ambayo tulikuwa nayo. Lakini mara baada ya Julius Nyerere kuja imeongeza uwezo wetu kama taifa, imetuongezea megawati 2000 kwenye gridi ya taifa.
nilikuwa na hali ya kawaida sana, kwa sifanye kazi vizuri, lakini baada ya kupata ule mradi, kupata ile kazi, nashukuru sasa hivi nipo vizuri sana. Tumepata manufaa kwa kuwa na umeme wa uhakika wakati wote, ambayo inatuwezesha wateja wetu ambao tunawahudumia kupata huduma kama inavyostahili. Sasa hizi tumepata huduma za upasuaji, tumepata huduma za mochwari, ilikuwa hakuna hapa. Mtu akifa hapa basi ndio leo unazika. Kwa hiyo tunasema hilo nalo tunalishukuru kutokana na huo mradi wa umeme. Sisi kama wawekezaji kwenye viwanda, kwa sababu tulikuwa tunalazimika kutumia majenereta ambayo yanatumia diesel, ambayo ni gharama kubwa zaidi ukilinganisha na matumizi ya umeme. Lakini baada ya kuboreshwa kwa huu umeme, changamoto hizo hazionekani tena. Faida za mradi huu ni nyingi. Bwawa la Nyerere ndio chachu ya kuboreshwa kwa maisha ya Watanzania. Serikali imejenga nyumba za wafanyakazi, ofisi za mradi, barabara za lami, hospitali na maeneo ya michezo. Pia lilijengwa daraja la kudumu lenye urefu wa mita 250 ambalo liliunganisha pande mbili za mto Rufiji. Daraja hili kwa sasa ni kiunganishi katika mikoa ya Morogoro, Pwani na Lindi. Uchumi wa kitaifa, umeme ni nguvu ya kiuchumi pia. Kwa ni mradi wa kuuchunga sana, ni mradi wa kuutunza na kuhakikisha unakaa vyema, unaleta matarajio yale ambayo tumeyatamani. Kwa hiyo wananchi tutunze, na sio bwawa, hata kule umeme unapofikia pale Chalinze ni pahali pa kutunza sana pia. Miaka 50 baada ya wazo la Mwalimu Nyerere, leo hii Tanzania imeandika historia kwa kuiweka ndoto kwenye uhalisia. Mradi wa Julius Nyerere Hydropower si tu chanzo cha umeme, ni alama ya uthubutu, mshikamano na urithi wa kizazi kilichopo na kijacho. Kongole kwa serikali ya awamu ya 6